Wananchi hoye! Wananchi hoye! Mimi siku ya leo niko hapa na kuja kuomba kura. Kama mjuavyo, Kibra ni mji ambao umekuwa ukitekelezwa sana. Nimekuja hapa kuomba kura zenu. Mkinichagua, nitahakikisha ya kwamba nitawajengea airport hapa Kibra. Niwajengea airport ya moja kwa moja hadi Kisumu. Mtakuwa mnabebwa hapo kutoka hapa hadi Kisumu. Jambo la pili, mkinichagua nitawawekea lami. Lami kutoka mahali kwa barabara hadi kwa nyumba yako. Yote itakuwa laminated. Yaani itakuwa imewekwa lami. Jambo la tatu, kama mjuavyo Kibra ni mtaa wa talanta. Tuko na talanta tele tele. Mkinichagua nitawajengea stadium tano. Tano. Ndio maana vijana wetu waendelee kufanya mazoezi ipasavyo. Kama mjuavyo, corruption imekuwa disaster hapa. Watu wanakula pesa ya mwananchi, pesa ya CDF wanakula, haifikii wananchi. Mkinichagua, hiyo pesa itakuwa inafikia mwananchi. Pesa ya basari kila mtu anapata. Pesa ya maji yote inafika. So hakuna mwanafunzi atakosa kwenda shule eti kwa kusema eti hakuna pesa. Hiyo pesa itafikia kila mwananchi wa kwaki na uwezi. Ukweli kabisa. Jambo la mwisho, kama mjuavyo, kuna huyu kijana alikuwa anataka hii kiti kupitia tiketi ya Jubilee. Huyu kijana anaitwa Mark, sijui Mark wao nini. Kijana ameshindwa na kucheza, akaingilia betting. Sasa anataka kukuja hapa kucheza na mwananchi. Hatutakubali kama hiyo, hatutakubali. Hatutakubali mwananchi wa kawaida acheze hapa. Huyo kijana tunamwambia aendelee kubet. Sisi hapa watu wa Kibra hatutaki hiyo mchezo. Hako na mchezo mingi sana. Mchezaji akuja hapa anza kutuletea mchezo, hatutakubali hiyo. Hatutakubali. Na kama mjuavyo mimi sasa, kama kabla sijaenda, jambo la mwisho ni moja ni kuahidi. Nikishinda hivi, wale walevi wote ambao wanakunywanga kila weekend, mtakuwa mnapata haki yenu. Kila mtu chupa mbili mbili kila weekend. Wapi makofi ya mheshimiwa? Wapi makofi ya mheshimiwa? Hiyo nawahakikisha. Na nyinyi wa mama, nawahakikishia kila weekend kila mtu nampea unga mbili mbili na mkate. Wapi makofi ya mheshimiwa? Wapi makofi ya mheshimiwa? Na nyinyi watoto, nitawahakikishia kwamba kuna league za kushindana, kuna league za kuimba, vitu zote zitakuwa. Wapi makofi ya mheshimiwa? Wapi makofi ya mheshimiwa? Na kabla sijaenda, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Hiyo mambo yote nawaambia, mimi nitarudi tena. Wananchi, tuchaguane kwa makini. Msiangalie mfuko, msiangalie pesa, angalieni manifesto ya mtu binafsi. Msiangalie yako na pesa ngapi, amevaa nguo inakaaje. Hapana, hiyo msiangalie, angalieni manifesto. Manifesto, and through that you will choose a leader who will help you, who will make Kibra be among us. Na kama mjuavyo, Kibra imekuwa namba 8. Mkinichagua, nitahakikisha Kibra imekuwa namba 1. Wapi makofi hini? Mwachenge kusema namba 8. Namba 8 kitu gani? Kibra itakuwa namba 1. Hiyo nawahakikishia wananchi. Musidanganywe, musikubali kulagaiwa, kwa sababu najua walagai ni wengi sana, na watakuja hapo wacheze na watoroke torotoro waende kabisa. Hiyo msikubali wananchi, musikubali. Nitarudi tena hapa next week kuja kuongelesha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana.